yanayoendelea Afrika Kusini yamwibua wa Tanzania. Wazungumza mengi wakieleza sababu ya machafuko hayo. Mimi ni Simon Mzwanda wa Town African TV. Karibu tuwe sote. Hi, it's Jeep the Caterpillar man of all. South African citizens, there is a lot of nonsense, stupid questions people inboxing me and asking me why I want to chase foreigners. I'm not chasing foreigners. We don't want to live with undocumented foreigners. Undocumented foreigners. Kwa tafsiri fupi ambayo ya maneno aliyoyasema ni kama ifuatavyo. Ameanza kwa kusema hi, amejitambulisha kwa jina kama Caterpillar, na yeye amesema amekuwa akipokea jumbe mbalimbali zikimuuliza kwa nini hataki wahamiaji katika nchi ya Afrika Kusini, na yeye akajibu hawataki wahamiaji ambao hawana vibali vya kuishi ndani ya taifa hilo. Kwa hakika yaliyoelezwa yalikuwa ni mambo mengi yenye kustaajabisha na kukatisha tamaa kabisa katika bara la Afrika, na ni mambo ambayo yanaleta giza ndani ya ukanda wa bara letu hili. Jambo ambalo TanAfrica limesikitishwa sana ni ukubwa wa utumwa wa fikra unaotawala katika vichwa vya watu weusi kutokea katika eneo la Afrika ya Kusini, jambo linalowafanya waone wahamiaji wengine wanaoishi katika taifa hilo kutokea ndani ya bara hili la Afrika kuwa ni maadui na ni watu waliokuja kuwanyang'anya ajira. TanAfrica ilifanya mawasiliano na Watanzania waliokuwa tayari wameishi katika nchi ya Afrika Kusini na hatimaye kutueleza sababu hasa ya haya yanayoendelea. Na ndugu yangu, kwanza waambie Watanzania unaitwa nani, umekaa kwa muda gani Afrika Kusini, na nini maoni yako kutokana na haya yanayoendelea kule Afrika Kusini? Mimi naitwa Ali, ambaye nimekaa muda wa kipindi kirefu sana pale South Africa. Kwa mtizamo wangu na kwa uzoefu ambao nimeugundua, hali iliyokuwepo South Africa inatokana na matatizo ya kiuchumi. Machafuko yote ambayo yanaendelea pale South Africa yanatokana kwamba tegemeo lao kubwa, watu weusi walitarajia kwamba utawala wa ANC utabadili maisha yao na kuwa maisha bora zaidi. Lakini kinyume chake, kadri siku zinavyokwenda, maisha yamekuwa magumu na mazito. Kwa hiyo wananchi wanatafuta suluhu ya kuona kwamba ni kitu gani ambacho wao kinawafanya maisha yao yanakuwa duni baada ya kuondoka mzungu na kuingia utawala ambao watu weusi wa ANC ambao waliutarajia kwamba ungemkomboa mtu mweusi. Lakini badala yake siku hadi siku wanaona kwamba hali ya maisha inazidi kudidimia. Kwa hiyo suluhu ambayo wao au njia wanazozitafuta, wanahisi kwamba wageni ndio chanzo cha kudidimia kwa uchumi wao na hali ngumu ya maisha inayowakabili. Lakini si hivyo, ukweli ni kwamba sera mbovu za ANC katika kuweka maisha bora kwa kila mwananchi ndizo ambazo zinazoangusha uchumi. Kwa sababu ukiangalia kwamba watu weusi au Waafrika walioko South Africa hawana ajira katika taasisi za serikali au taasisi za umma, na baadhi yao wanaishi kwa kutegemea shughuli zao za biashara binafsi. Sasa kujituma kwao wageni ndiko kuna kuwafanya waonekane wana maisha bora kuliko wazawa. Lakini wao wenyeji hawaangalii chanzo ni kitu gani, hawaangalii kwamba tatizo ni serikali yao iliyokuwa madarakani katika mfumo wa uchumi. Sio kwamba wageni ndio ambao wanasababisha wao wawe na hali ngumu za maisha. Kwa hiyo ni katika hali ya kutapatapa kwa watu weusi ambao wanawachukulia wale watu weusi ambao wamewasaidia katika kipindi cha ubaguzi wa rangi kuwahifadhi katika nchi zao. Sasa wamejikuta kwamba wanawaona wale kama maadui wakati wale ni marafiki wa damu. Na ndio maana kiongozi mmoja wa upinzani Julius Malema akasema kwamba kuna tabia ya watu weusi kujichukia wao wenyewe. Na hata ukitizama mlengo wa hizi vurugu, hakuna pale
wazungu, kutoka Uingereza, kutoka Marekani, kutoka Ireland, kutoka Scotland ambaye atashambuliwa. Hakuna Mwarabu kutoka Saudi Arabia, kutoka Egypt, kutoka Oman atakayeshambulia. Hakuna Wahindi kutoka India au Pakistan au Bangladesh watakayeshambulia. Watakayeshambuliwa ni wale watu weusi ambao walishirikiana na wa South Africa kama ndugu kuwasaidia katika kipindi kigumu ambacho wao walikuwa wamekabiliwa na utawala dhalimu wa kibaguzi wa Afrika Kusini. Sasa leo wazungu wachache wanawatizama wa Afrika weusi wa South Africa kama wanafiki. Watu waliowasaidia leo ndio wanawaua na kuwashambulia. Kwa hiyo hii dhambi haitokoma hapa. Wageni wanaweza wakaondoka, lakini mwisho wa siku watajibagua wenyewe kwa wenyewe, mpaka makabila wazuru watawachabagua Wapedi, Wapedi watawabagua Waswana, Waswana watawabagua Wakosa. Kwa hiyo dhambi ya uchaguzi wa ubaguzi itaendelea na itawaendelea kuwatafuna, kwa sababu bado hawajaelewa kiini cha matatizo ya uchumi na maisha yao. Badala yake wanawabebesha mzigo ule walawama wageni waliokuwepo. Tukushukuru sana ndugu yetu hapo ulipo, na pia tukutakie kila la heri, na tutaendelea kuwasiliana ili uendelee kutujuza yale ambayo yanayoendelea. Lakini pia bado tutaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi. Katika kipindi kijacho tutakuwa na msemaji wetu mwingine, mmemfahamu kwa jina la Kimodoi, yeye ambaye sasa hivi yuko kule nchini Marekani, naye atakuwa na yake ya kuzungumza, maana na yeye tayari alikwisha kuishi huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini nini maoni yako wewe kama mfuatiliaji wa vipindi vyetu na hali inavyoendelea kule nchini Afrika Kusini? Tafadhali usisahau kutuandikia komenti yako, tunaweza kuipitia na pia tutaweza kusoma komenti zako kutokana na kile unachoweza kukiona na mtazamo wako ndani ya taifa la Afrika Kusini. Kutokea Tom African TV, mimi sina la ziada, ni Simon Mzwanda. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.